wewe ulivyokuwa jana si leo na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na wizi, ikataze kufanya mambo mbalimbali. Iambie ya nafsi tubi, fa inna al-maut qad hana wa'si al-hawa fa inna al-hawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi fa inna al-maut qad hana wa'si al-hawa fa al-hawa ma zala fattana. Iambie nafsi yako, ifunge kamba, iambie wewe nafsi koma, tubia wewe, tubia nafsi. Fa inna al-maut qad hana, elewa mauti yamefika, yapo karibu mauti. Naam, mimi na wewe hujui, hujui lini unakufa. Fa innal maut qad hana wasil hawa fal hawa ma zala fatana. Ama taraina al manaya kayfa talqutuna laqtan fatulhiqu ukhrana.